kuanzia mtu ambaye anampa ushauri Lukamba kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, tuseme kama bosi wake. Huyu ni mmoja wapo. Bwana inakuwaje? Bwana fresh sana. Mission vipi? Safi ndio. Bwana watu wanasema kwamba wewe umeweza kumshauri kwamba bwana Lukamba toka, fungua media yako mwenyewe. Ama maneno ambayo nasikika mtaani ni ya kweli kweli? Unajua kwenye mafanikio kila mtu ana njia zake. And kila mtu ili uweze kufanikiwa unahitaji watu wa karibu ambao wanaweza wakakushauri vizuri. Kwa hiyo sisi ni miongoni mwa watu ambao tunajaribu kumshauri Lukamba nini afanye, aende vipi ili aweze kufika katika mafanikio yake. Kwa sababu tunatakiwa tufanikiwe pamoja kama alivyosema yeye mwenyewe kwenye press zake, kama mkimsikiliza. Tufanikiwe kwa pamoja, sio ufanikiwe. Kwa tufanikiwe kwa pamoja. Kwa dream yetu kwa pamoja ni ku make sure kwamba wote tunafanikiwa kwa pamoja. Ni hivyo tu. Je, hii kampuni ambayo ameweza kuifungua Lukamba ni pesa zake mwenyewe au mwenyewe pia umetia kitu kwenye nanilia? Kwenye Lukamba ni mpambanaji. Ni kijana mpambanaji ambaye ana ndoto kubwa na lengo lake ni lile lile, ku make sure kwamba anawasaidia watu waliokuwa mtaani. Kwa hiyo mimi naamini alichokifanya ni pesa zake, kwa sababu angekuwa hana hizo pesa asingeweza kufanya kikitu. Kwa sababu unawezaje kumsaidia mtu wakati wewe mwenyewe bado huwezi kujisaidia? Kwa hiyo nafikiri alichofanya ni sahihi. Ukiwa kama mshauri wa Lukamba, je, una plani zipi za kuweza kumfikisha mbali? Kutokana kwamba hii mlofungua ni kama inahusiana na mambo ya production, na wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao wanahusiana na mambo ya film. Yeah. Na hapa nimeona kwamba kuna category ya film. Je, yeah, una mpango gani kuweza kumfikisha mbali? Na ukiangalia ndoto zake Lukamba ni mwenye ndoto ya kufanya kazi na wasanii wa nje zaidi. Ya, ndoto zipo nyingi, na leo baada ya press conference ya asubuhi tulikuwa na kikao pale Masaki ambao tulikuwa tunazungumzia masuala ya production ya film hivi hivi. Lukamba ana vitu vyake, na mimi kama mshauri wake, kama mtu wake karibu, ninavyo vitu vyangu pia ambavyo navifanya, na Lukamba amekuwa akisupport sana vitu vyangu. Mimi na kampuni yangu inaitwa Film Zetu Production. Sisi tunafanya film, tuna produce filamu za Kitanzania na tunazifanyia sales, tunaziuza kwenye application yetu ya kisasa kabisa ambayo inaitwa Film Zetu Production. Hiyo Film Zetu Production ni kampuni ambayo inajishughulisha na production ya filamu peke yake, na tuli launch mwezi wa kwanza na best actor mwaka 2021 according to tuzo za bodi ya filamu Isalito Makalindile. Kuna movie yake inaitwa Mlinzi. Hiyo movie mimi ndo nimeshoot mwanzo mwisho, na tulizindua pale Mlimani City. Inapatikana kwenye application yangu ya Film Zetu peke yake. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo Lukamba pia alicheza kwenye hiyo filamu ya Mlinzi. Kwa hiyo Lukamba pia ni actor. Ukiacha kwamba anafanya music, anafanya hizi hustle za production, anafanya videographer na vingine vingi, lakini pia Lukamba anafanya pia filamu, ni actor pia. Kwa hiyo humo ndani kwenye movie ya Mlinzi, Lukamba amecheza pia kama actor, askari ambaye alikuwa msaliti, alisaliti jeshi, akaja akafanya mauaji na nini na vitu vingi sana vya kinyama ndani ya hiyo movie. Ukiangalia ndani ya movie ya Mlinzi, tumevunja gari mbili mle ndani. Sio kuvunja kwa editing, tumevunja gari yangu hii hapa BMW X5 pamoja na ile BMW 7 series. Tumevunja hizo gari mbili vioo, amerushwa mtu pale kwenye vioo vimevunjika. Kwa hiyo ni movie moja kali sana. Inapatikana kwenye application ya Film Zetu peke yake. Kwa hiyo hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo Lukamba tunashirikiana. Kwa hiyo yeye ana support vitu vyangu, kama ulivyoona ameweza kuja kushoot kazi yangu ya Mlinzi, kama amecheza kama askari, kama nilivyosema, mtu ambaye alisaliti jeshi na vitu kama hivyo. Ndio maana unakuta mimi nipo leo mbele yake kwa ajili ya kumsupport pia kwenye mambo yake ya production ya studio aliyofungua, yes, vitu kama hivyo. Okay, umesema kwamba umefungua Film Zetu app, yeah, ambayo hiyo ndio inahusiana kubeba filamu mbalimbali, yes, ambazo unazishoot wewe. Yeah. Na dhumuni na lengo ya wewe kufungua hiyo filamu app ni kitu gani? Tanzania, asubuhi nijaribu kugusia tu jambo moja kwamba mimi by professional ni statistician. Nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam hapo. Nilikuwa nachukua degree ya mambo ya uchumi na takwimu. Baada ya kumaliza niliona opportunity kwenye soko, kwenye upande wa filamu, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba kuna changamoto kubwa sana Tanzania ya unemployment. Hakuna ajira. Vijana wengi wako mtaani, wana talents, wana vipaji, wana uwezo, lakini hawajapata opportunity ya kuonyesha vipaji vyao, vya kuonyesha uwezo wao. Kwa hiyo aim ya mimi kufungua Film Zetu production, tuna deal na kuproduce filamu especially kwa wale vijana ambao wana vipaji lakini wamekosa opportunity. Ukiangalia kwa sasa, kwa haraka haraka tu, watu wote wanaotengeneza filamu
wanategemea soko la DSTV pamoja na Azam TV. Ndio maana utaona wengi wameachana na masuala ya movie wanafanya series. Kwa sababu huko ndio ambako series zinauzika. Lakini sio kwamba filamu hamna watu wanaweza kucheza hizi feature film au short film, sio kwamba hakuna watu ambao wana uwezo. Kuna wasanii wengi, kuna vijana wengi ambao wana talent, wana uwezo, wanaweza kacheza kazi kali sana na dunia ikasimama, Tanzania ikarudi ile ile ya filamu ya zamani ambao watu walikuwa wanaifahamu ya kina Kanumba na wengine. Kwa hiyo lengo la mimi kuanzisha filamu zetu production ilikuwa ni kujaribu kuziba lile gap ambalo lipo la watu kukosa soko la filamu zao. Nikasema tutengeneze filamu zetu production. Tukatengeneza application ya kisasa kabisa. The same as Netflix. Nenda kaangalia application ya filamu zetu jinsi inavyooperate. Nilisema nilishaikugusia mahali. Hiyo application imetengenezwa na bwana mmoja kutoka nchi ya Philippines. Ikafanywa zile payment gateway za mitandao ya simu ya Tanzania. Utalipa kwa M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na mitandao ya Tanzania kabisa. Kwa hiyo hizo payment gateway alifanya rafiki yangu mmoja kutoka Johannesburg, South Africa. Nilienda kule mwezi wa 11 mwaka jana kwa ajili ya kuweza kuintegrate hizo payment. Kwa hiyo ni application moja ambayo ni ya kisasa sana. Huwezi hata kuscreenshot ukiwa ndani ya app. Kwa kuna watu wengi sana wamekuwa hata YouTube nafikiri wanafahamu watu ambao wa tech wanafahamu. Kuna changamoto kubwa sana kwamba mtu ukiweka kazi yako YouTube, kuna mtu anakuja anachukua movie yako kama ilivyo, anaupload kwake, anachukua views, anachukua hela, mambo yanafanyaje? Yanaendelea. Lakini ndani ya application ya filamu zetu you cannot even screenshot. Kwa hiyo you can imagine ni application ya aina gani. Kwa hiyo tunajaribu kuweka vitu vikubwa sana ndani ya app kwa ajili ya kujaribu kuwasaidia watu ikusudi direct watu wakatengeneze pesa kupitia filamu. Kumaliza hiyo filamu yako ambayo umeifanya wewe na Lukamba ameweza kusikia katika hiyo filamu, 00 ngapi za fedha za Kitanzania zimehusika? I say kwa haraka haraka, sio wakati na shoot movie ya Mlinzi sikuwa nimeweka mbele kwamba nitatumia shingapi pesa yangu irudi. Lengo langu la kwanza lilikuwa nitengeneze kazi nzuri. Kwa hiyo hapa hata nikikwambia ni kiasi gani cha pesa ambazo nimezitumia uwezi hata kuamini. Ni a lot of money nimetumia kwenye filamu ya Mlinzi. You just imagine BMW X5 inauzwa bei gani. Tulivunja gari za hivyo mbili ndani ya hiyo filamu. Tumevunja TV mle ndani za kutosha. Na TV mbili pia tumevunja. Lakini ukiacha hivyo kuna riski ambazo zinatokea kwenye kazi kawaida. Kuna sehemu moja ilikuwa betting station hapo Sinza hapo. Tulikuwa wale kinaisaito hiyo movie ya Mlinzi wakati inaanza, kuna sehemu kulikuwa kuna betting station, walikuwa wanatakiwa wawe na bet hapo washinde hela za bet na nini, toka hapo kuna vitu vya hivyo. Sasa kule kwenye betting station tulivunja pia, wale waliokuwa wanaigiza pale betting station walivunja TV ya watu pia pale, lakini tukalazimika kulipa. Kwa hiyo a lot of money tumetumia na ni pesa ambazo si expect kama zingeweza zikarudi kwa filamu moja. Lakini magic, miujiza ambayo ipo ni kwamba nimefanya sales za kutosha. Tulizindua pale Mlelwa City, walikuja watu zaidi ya 200 kwa ajili ya kuja ku preview movie peke yake. Kila mmoja alipa 30,000 mpaka 50,000. Kwa hiyo almost karibu 3-5 millions zilirudi kwenye premiere kuzindua tu peke yake. Ukiacha sales za kwenye platform yangu ya filamu zetu. Okay, vilio vingi vya Watanzania ni kusana kwamba wanatamani filamu hizi ziweze kuwa mbali. Tukizungumza kama kwenye industry kwamba kwa kuna collaboration kati ya Tanzania pamoja na nyingine kama alipokuwa anafanya Marem Steven Kanumba pamoja, yes, na Ray. Yeah. Na wewe uko mmoja kati ya production kwenye upande wa filamu. Una kitu gani ambacho unaweza kuambia Watanzania ili kuendelea kuwapa mwanga kama una uwezo wa kujaza watu 30 au milioni 30 ili kuja kutu preview filamu zako? Yeah. Najua kama utakuwa una uwezo zaidi wa kuweza kuifikisha filamu ya Kitanzania mbali. Je, una kitu gani ambacho unaweza kuambia Watanzania ili waendelee kuwa na mwanga kwenye upande wa filamu? Kwanza mimi niwaambie tu Watanzania kwamba kuna watu wana vipaji, kuna watu wanajua, wawe macho tu kwenye filamu zetu application ili waweze kuona ni nini ambacho sisi tumewaletea. Kwa sababu we have producer ambaye anaitwa David. David ni producer wetu ambaye ni official producer wa filamu zetu ambaye amemaliza chuo cha Tasuba kiko Bagamoyo, kinacho chuo cha sanaa Tanzania Tasuba. Alishinda tuzo mwaka 2021 naye kama producer bora wa filamu katika vyuo vikuu Tanzania nzima. Huyo ndo tumemchukua kama official producer wa filamu zetu. Tunaye Jesse Kent ambaye yeye ni story writer, anaandika tu story ya movie kali kwa ajili ya filamu zetu production. Kwa hiyo tumejipanga na itakapofika time
ya kuita wasanii kutoka nje tutaleta. Lakini kwa sasa aim ilikuwa Tanzania kuna watu wengi wana vipaji lakini hawajapata opportunity kutokana na ukosefu wa ajira. Kwa hiyo tumeamua kufocus kuwasaidia kwanza hao ambao wana vipaji, wanahitaji nafasi, hawajazipata. Kwa filamu zetu production nimekuwa ndio sehemu sahihi ya wao kuja kuonyesha vipaji vyao. Tunaye bwana mdogo mmoja anaitwa Fadhili Mlelwa. Mimi ni mdogo wangu kabisa. Ameishia darasa 6. Kuna movie amecheza humo kwenye filamu zetu production. Ukiingia kwenye filamu zetu app utaikuta movie ambayo amecheza huyo dogo. Ameonyesha uwezo wa kutosha sana. Dogo amecheza kama mchawi ndani ya hiyo movie. Ni hatari. Kwa you can imagine mtu ambaye ameishia darasa 6 hakuna mtu yoyote angekuwa willing kumwajiri. Lakini yuko ndani ya filamu zetu production, anacheza filamu na anatisha. Kwa hiyo can imagine tuna vipaji vingi, kuna watu wengi wana uwezo mkubwa lakini walichokikosa ni nafasi. That's why kuna filamu zetu production kwa ajili ya kuwasaidia hao watu. Sawa, kuna ufikio wa mauzo kwa sababu ukikumbuka zamani ilikuwa filamu zinauzwa kupitia mfumo wa CD, yeah. Ukaja mfumo wa flash. Sasa hivi kuna mfumo hapo kama nyinyi ambapo mnasema. Je, yeah. Mauzo yake yapoje ukilinganisha kipindi hicho na kwa sasa hivi ufikio kwa raia? Okay. Kitu kikubwa ambacho kipo ni awareness. Watu kutambua kwamba kuna hii opportunity ipo. Saizi ukiangalia kwenye statistics, mimi nimesoma statistics. Ukiangalia kwenye statistics, kwenye takwimu, rate ya watu wanaotumia internet Tanzania ni kubwa sana. Yaani katika kundi la watu 100 ukiliweka hapa ambao hawajui kabisa kutumia smartphone, hawezi wakafika 10. Hawezi wakafika 10. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo liko hapa ni awareness. Watu kutambua kwamba kuna application inaitwa filamu zetu, kuna movie ziko ndani. Kwa hiyo that's why mimi nawatumia nyinyi waandishi wa habari na nawaombeni sana kuwafikishie watu wa Tanzania hii habari ili watu wajue kwamba wapi wanaweza wakapata vitu. Kwa sababu jambo kubwa lililokuwepo hapa ni watu kukosa information. Ukilaki information umekosa kila kitu kwa sababu unaweza kusema kwamba hakuna ajira. Lakini sio kama hakuna ajira. Umeona? Watu hawana taarifa juu ya vitu. Kwa hiyo ukiona taarifa juu ya kitu ni rahisi.